Hamjambo wanafunzi wa darasa la tano, karibuni basi katika kipindi chetu cha leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Nimekusudia basi katika kutunza ama kulinda sarufi ya leo, tuzungumzie kuhusu nomino za makundi au nomino za jamii. Kwa hivyo leo tutaangalia katika udogo zaidi, manake kawaida katika lugha ya Kiswahili huwa tunakuwa na aina nane za maneno. Na katika aina nane hizi za maneno huwa kuna nomino, kuna kuwa na vitenzi, vielezi, vihusishi, vihisishi na hali kadhalika na hali kadhalika. Basi katika nomino kuna aina mbalimbali za nomino. Na mmoja wapo ya aina mbalimbali za nomino ni hii hapa ambayo tunazungumzia siku ya leo, ambayo ni nomino za makundi au nomino za jamii. Basi nomino za makundi au nomino za jamii ni nomino gani? Nomino za makundi ni majina ya vitu vilivyowekwa pamoja na kuwa kundi moja. Nitarejelea kwamba nomino za makundi ni majina ya vitu vilivyowekwa pamoja na kuwa kundi moja. Kwa hivyo ni majina ya vitu ambavyo vinakuwa vinafanana. Vitu ambavyo ni kama vya familia moja, vimewekwa pamoja. Vinapowekwa pamoja vinatengeneza kundi. Kwa hivyo hili kundi litaitwaje? Hilo kundi basi tunazungumzia linapewa nomino za makundi ama nomino za jamii. Tuangalie katika mfano thurea ya nyota. Thurea ya nyota, tunapozungumzia thurea ya nyota inamaanisha kwamba ni nyota nyingi zimewekwa pamoja. Nyota nyingi zikiwekwa pamoja tunasema basi hiyo ni thurea ya nyota. Tuangalie upande mwingine huu ambao kuna kikosi cha askari. Wale askari wanapokuwa wamewekwa pamoja na kuunda kundi tunasema kile ni kikosi. Vile vile kuna bumba la nyuki. Mara nyingi ukitembea basi kule maeneo ambayo ni maeneo kame zaidi nchini Kenya, hasa maeneo ya kule Ukambani, kama nitaweza kutaja kwa haraka, kilimo ambacho wanafanya pale ni kilimo cha nyuki. Na mara nyingi pia ukiangalia katika miti yao ya kule jangwani jangwani ama maeneo yale kame, utapata kuna bumba la nyuki utapata linaninginia basi katika majani vile, ama tuseme matawi, katika matawi ama majani utapata nyuki wamekaa pale kimakundi. Hasa nikizungumzia katika matawi, utapata lile tawi ambalo limekuwa katika mti pale huwa linakuwa na nyuki wamejaa katika bumba, wamezunguka kabisa. Kwa watoto ambao wanapenda kule mashambani wanayaona haya. Ukienda pale unaona nyuki wamekaa katika kundi moja, wamejaa kabisa kwenye tawi la mti. Ikiwa namna hiyo basi tunasema lile ni bumba la nyuki. Vile vile bila kusahau robota na pamba. Kwa hivyo ukiangalia ni vitu ambavyo vinafanana, vimewekwa pamoja, linapata jina. Alafu linakuwa jina moja kama jamii. Kwa hivyo katika zoezi nitawafanyia angalau nambari moja ambayo itawasaidia sana katika kufanya basi yale maswali mengine. Zoezi hili, swali la kwanza: funguo nyingi zilizowekwa pamoja zilipotea. Funguo nyingi zilizofungwa pamoja mradi zilipotea. Funguo nyingi zilizofungwa pamoja zilipotea. Katika hili swali nambari moja kuna maneno ukiangalia yamepigiwa mstari. Kuanzia kwa neno funguo hadi kwa neno pamoja kule mwisho utaona kwamba yamepigiwa mstari. Ina maana kwamba tunazungumzia kundi la funguo. Funguo zimewekwa pamoja. Je, kundi hilo linaitwaje? Katika lugha ya Kiswahili sanifu sahili tunaliita kicha cha funguo. Katika lugha sanifu nasema ni kicha cha ufunguo. Kwa hivyo badala ya kusema funguo nyingi zilizofungwa pamoja tunasema kicha cha funguo kilipotea. Kwa hivyo itakuwa kwamba tumejumuisha zile funguo zote na zile. Hatuziiti tuta, hatuziiti tita, hatuziiti kipeto. Haya yana makundi yao. Kwa hivyo hapa tunakuwa tumekosea. Tukisema tuta tunakuwa tumekosea. Tukisema tita tunasema pia tumekosea. Tukisema kipeto inakuwa pia tumekosea. Jibu sahihi ni cha, ambayo ni kicha, si kicha. Kicha, kicha ni mtu ambaye ana akili tahira. Hapa tunazungumzia kicha. Hakuna
maongezo hapo zaidi, kicha cha funguo. Kwa hivyo basi natumai toka mwanzo hadi mwisho tumekuwa pamoja na umeweza basi kung'amua na kufahamu na kujua nomino za makundi na vile vile ambazo tunazita nomino za jamii. Yuge nami katika kipindi kijacho ili tuweze kukuza na kulinda sarufi ya Kiswahili. Mungu awabariki.